So, hi guys. Hi. Leo mnaweza kosa kuniona complete cause niko kwa barabara. Na kama mnavyojua kuna rules za German. Wakati una drive. So, nilikuwa tu for the last I think some months nimekuwa tu nikifikiria juu ya life, yeah? Nikajiuliza, what will happen if all of a sudden nikuwe a single mother? Yes, kwa wale mnanijua, I'm married, na niko na watoto wawili, naishi hapa German, and I come from Kenya. But what will happen? All of a sudden nimeachwa na bwanangu. Inaweza kuwa amekufa, you never know. Inaweza kuwa tumedivorce, tumeachana, tukarushiana manguo nje. Yeye akaenda kivyake na mimi nikaenda kivyangu. Can I survive in German as a single mother? Hizo ndizo maswali tu nimekuwa nikijiuliza. Unaweza survive peke yako na watoto in German? And for me the answer is 100% yes, I can make it. I can survive anywhere with my kids. Naweza survive, eh? The only thing I would advise people is you could survive year later. You never know. Yeah, you planned about something you don't see. Start now. It start now, my dear. Sio kesho. Usiseme ati mimi nagoja. Hiyo wakati ikifanyika Mungu atatujalia tu. No. It is not Mungu atatujalia. Aanze kukujalia saa hii. Ukue wewe independent. Ukue wewe unaweza jisimamia any corner, yeah? Ukue wewe ukiwa bwanako akichelewa kazini, eh? Unajua vile utapeleka watoto kwa bed, vile umewapikia. Yani umekuwa already, umejibuild already that hiyo kukua self independent. I don't know how we call it in English, but I am trying, yeah? Kukua wewe unajisimamia. Yani una wewe ni survivor, eh? Survivor wa anywhere, eh? Yes. That means akikuacha wiki moja, kama jirani yangu mmoja akiachwa tu, barake akimwacha tu wiki moja anasema nimeenda job 1 week nitakuja. Hiyo wiki moja lazima atujulishe sisi majirani wote. Just in case anataka kulala, kurelax, mnaweza mchukulia mtoto. Just in case, anataka kukimbia mahali, mtoto anaweza waachia, eh? Ama sometimes mtoto amelala na anahitaji kwenda kuchukua chumvi kwa duka, lazima wa uniform. Are you there to survive yourself? Unaweza survive. Mimi naweza survive cause nimezoea. Yani mimi ni wale nikifikiria kitu kwa akili yangu niseme leo nataka kununua couch. I need a new couch. Huwa naenda, nachagua, na nunua couch na lete. Yeah? So, bwanangu akianza kuuliza kwa nini umeleta couch bila kuniuliza, namwambia sasa wewe tafuta space yenye nitaweka hii couch yangu. Unataka hii mzee ikae hapo ama niweke hii yangu hiyo side nyingine? Cause lazima life ikue balanced, yeah? Lazima tu balance. Wewe unapenda hii na mimi napenda hii. Yeah? Siwezi kubali hiyo maisha ya kukua ati nikitaka TV kubwa. Kitambo tulikuwa tunasema zile kubwa ndizo fashion, eh? Ile kubwa kabisa, Nikitaka TV lazima nigoje mpaka ni discuss na bwanangu mpaka mate ishe. Wajerumani sio watu wa kudiscuss nao too much. Yeah? Utaishi na depression. Cause kila kitu una any topic unaleta wanaikansu.
na musri inakuaga wenye mnani pesa kidogo eh? Ama wenye hawani anything na wana depend au wa Jerumani wanaume utalilia kwa choo, utaishi kuiba TV kama ya jina, utaishi kuiba kagari ama nataka kagari kama ya nani. utaibaga, utafungua kwaya peke yako ya moyo wako. Yeah, kuwa independent kama saa hii naenda mechanic. Nipeleka hiyo gari ingine, itengenezwe. So naenda natoa hiyo, naacha hii. Yeah, na mashida yenye, iko ninajua. Kama hii hapa mbele, ina shooten, ina shake. Yeah? Aha, unaona hiyo ingine iko hapo. So hii naiacha, alafu nachukua ile ingine. Huh? Let me go in. Huh? So mimi nilikuwa tu na hayo tu ku advise, be independent my dear. Chanukeni, anzeni. Huh? Ukitaka kitu, ng'ang'ana, enda uchukue. Ukiona wewe mshahara yako haitoshi, fanya kazi kwa bidii. Ngoja hiyo mshahara ingine ingie ndio uweze kununua kichana ya nywele ama kama hiyo ndio ulikuwa unataka. It is possible huku Germany, wewe kujisimamia eh? Sasa nimefika kwenye nilikuwa naenda, wacha nikachukue hiyo gari kwa mechanic, alafu ni change. Mtoto wako nyuma amelala, lazima nijue anaenda kukula nini. Kesho ni Father's Day, lazima nitengeneze present za Father's Day. Hizi ni photos nimetoka kutoresha, alafu nazi hang. Kuna utu eh, unajua wenye wanafanya kazi kama sisi hatuna hiyo time mingi ya kuanza kubastel na watoto. Kama leo nimemaliza kazi late, so nimenunua hizo pictures memory ya kukumbuka, alafu nikanunua utu, alafu niko na hiyo ata hang hapo huyu mtoto, na hiyo kazi itakuwa mzuri, ataweza kuelezea hiyo pictures na babake atafurahia. Alafu huyo mwingine atampatia a jogging, inaitwa aje, sport trouser. Hizo nitawaletea tips za Father's Day. Maybe leo, but itakuwa late. You already, maybe kesho. Yeah, for the next year, ndio ukuwa unajua, utakuwa unanunua nini. Thank you so much for your time. Hiyo tu ndio nilikuwa nayo. Na kama una swali, usi hesitate, just always niandikieni hapo. Unaniuliza jina hapa, niko na stress, ninafanyaga nini. Guys, tuko pamoja sana na ninawapenda. Thank you so much for your time and have a nice time. Bye bye.